Na makala ya 14 ya michezo baina ya wabunge wa jumuiya Afrika Mashariki yataanza rasmi hapo kesho katika kaunti ya Mombasa na kuisha tarehe 17. Maandalizi yote yamekamilika kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati andalizi Vincent Musyoka. Mipangilio yote iko sawa, ukiangalia huu uwanja uko ready kwa tayari kwa mchezo wa football. Hapa pia hapa ndio tutafanyia competition ya tug of war na other competitions. Kwa hivyo kwa hapa tuko Baraki tutafanya athletics, tutafanya football, tutafanya tug of war. Na pia tumepata uwanja mwingine ambao uko ready karibu na hapa Baraki, the Mombasa Sports Club grounds. They are also available so that kwa sababu unaona jua iko kali sana, tuweze badala ya kufanya games, kwa sababu tukifanya game moja ama mbili kwa siku hatutaweza kumaliza. I'm from East African Legislative Assembly. We are the people who are organizers of this tournament in conjunction with Kenya as a host. I'm quite impressed that the process is going on as it's timetabled. We are inspecting the fields, our colleagues when they come, where they will train from, where the fields and so far so good. We are happy that Kenya is ready to host us